wake Wasafi. Lakini hapana, hii ngoma ni ya Vidi underscore MD ambaye msanii huyo anatoka Iringa, na kwa madai yake bana yeye ameachia hii ngoma ya kwanza kabla ameachia ngoma kwa mara ya kwanza kabla Rayvanny hajaachia hii ngoma. Sasa kwa details zaidi na mambo mengi zaidi tutakuwa naye hapa hapa Habari Kwanza exclusive interview kutoka kwake, na utapata majibu mengi zaidi kutoka kwake. Pamoja na sisi, hii ni Habari Kwanza 2019. Mwaka wetu wa mafanikio. Yes, tunajua tu kwamba ngoma ya Rayvanny Viva ni boy imeweza kutoka na inafahamika kama timu wa vumbi. Lakini tuko na bro hapa ambaye yeye bana amesema kabla hata teaser au video ya wimbo huu wa timu wa vumbi wa Rayvanny kutoka, yeye alikuwa tayari ngoma hiyo ashaitoa kitambo sana, na amesema kwamba idea yake bana imeigwa na Rayvanny. Bana bro vipi? Poa poa, seniaje? Safi bana, kwa jina unakuita nani? Anafahamika kama VDMB, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Yes. Harakati hizi za Bongo Flava umeanza lini? Harakati ni kitambo kidogo, japo katikati hapo kulikuwa na masomo nini na nini, lakini harakati ni kitambo kiukweli. Au sio? Yes. E bana, hem tuelezee sasa ufananaji wa ngoma yako na Rayvanny imekuwaje kwaje? Tumeona kwamba kwenye Instagram yako umeposti kitikio kinasema timu wa vumbi, lakini yeah, pia Rayvanny pia akatoa ngoma yake na chorus yake imeshikiliwa ni timu wa vumbi. Hii imekuwaje? Sio kitikio tu kuonekana Instagram, isipokuwa mimi audio yangu nimeupload mtandaoni ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 5. 24 mwezi wa 5. Mwaka huu 2019. Mwezi wa 5. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa 7. Ina mwezi mmoja na zaidi ikiwa mtandaoni. Kwa hiyo sijui jamaa akaamua kufanya nini, lakini nimeshangaa juzi jamaa akaposti Instagram kitiza fulani kidogo kina chorus ile ile ya kwangu, inaimba vile vile na melody ile ile. Kaacha maneno machache sana. Kwa hiyo sasa yale maneno ambayo ulikuwa umetumia kwenye wimbo wake, kwenye wimbo wako, lakini kwenye wimbo wake pia upo kabisa mpaka melody. Mfano unaweza kunitajia maneno ambayo yuko kwenye wimbo wako na yako kwenye wimbo wake? Chorus nzima ilikuwa inaimba timu wa vumbi, timu wa timu wa vumbi, timu wa, na yeye kaimba hivyo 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 kama ulivyo kabisa kabisa. Kazi acha tu zile baki na kakanga karuke sio nini nini, vitu vidogo vidogo tu, lakini ile main kapita nayo kama ilivyo. Yes, ukiambia uonyeshe ushahidi labda producer ambaye alitengeneza ngoma hiyo na ni zile documents za shamba, ngoma hiyo ulitengeneza before Rayvanny, zilezo zikawepo zote zipo. Fanya ngoma kwa producer gani? Audio imefanywa na producer Flawless, alafu kibaya zaidi tumeandikia studio. Sikuwa msanii peke yangu, ilikuwa nipo mimi, alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Place, alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Ivani, alikuwepo jamaa mwingine ni producer pia anaitwa Nektach. Yani kulikuwa na watu wengi na iliandikiwa pale pale studio. Yani tuliandika pale pale studio. So kama ngoma ilitoka sio wapi wapi au mtu kaja nayo kutoka huko alikotoka. Tumeanza kutengeneza biti pale, tumeanza kuandika mistari pale, na hata tukienda studio utakuta hata vikaratasi vya kwenye daftari pale vipo. Tupo tunaandika, tunafuta hapa, tunaandika, tunafuta na vitu kama hivyo. Ulivyotoa ngoma yako, yes, kwanza kumshirikisha bana, nisikilizia audio yangu hii kali, kumshirikisha msanii yote ambaye ni mkubwa labda anajiona na lebo ya Wasafi. Hii kwa hii ngoma hakusikiliza mtu yoyote kabisa. Kwa hii ngoma zaidi ya wale ambao tuko nao studio kusikiliza mtu yoyote. Na mimi nafikiri kwa sababu ngoma tayari imeachiwa, ipo kwenye media sehemu nyingine, mpaka iko kwenye countdown tofauti tofauti, kwenye radio tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake tayari ngoma iko published toka tarehe 24 mwezi wa 5. Rayvanny, ushakutana naye sehemu yoyote na ukamsikilizisha kazi yako yoyote? Rayvanny tumekutana kwenye Wasafi Festival, nafikiri ni mwaka jana, lakini yeye kwa bahati mbaya sana, mimi pia ni msanii najua tabia za wasanii tofauti tofauti, kwa bahati mbaya sana yeye hakusikiliza ngoma yangu, isipokuwa kuna meneja yake, naomba ni muhifadhi nisimtaje, aliambiwa na mkuu wetu mmoja wa mkuu katika serikali, aliambia dogo ana kitu kikubwa sana, hebu sikiliza kwanza ngoma yake. Na kwa bahati mbaya hakusikiliza hii, alisikiliza ngoma nyingine kabisa. Meneja alivyomuita Rayvanny kwa ajili ya kusikiliza kile kitu, mimi nilizima simu makusudi, kwa sababu nilijua kabisa sio mbaya ukimtaja pili, sababu unafunguka watu wengi kweli halisi kama unadhulumiwa au la. Mimi nafikiri meneja tumwache kwanza, na meneja tumuifanye. Alikuwa nani? Alikuwa ni mkuu wa wilaya.
alishika sesera. Yes. Yep. Ikaweje? Nilivyoona akamuita manager akamuita Levani asikilize ile ngoma kwamba adogo anaweza sana, hebu sikiliza uwezo wake. Mimi nikajua hapa wasanii walivyo na nazijua tabia za wasanii. Nikaivuta simu afu nikaizima nikamwambia imezima chaji. Ikiwa simu bado ina chaji niliogopa tu ku biwa. Lakini imekuja kutokea kwa upande wa pili kabisa kwenye ngoma ambayo ni mwanzo hata si ya hakuisikiliza hata mwanzo. Instagram account yako kuna picha umeposti ukasema ukamtag Diamond ukasema naenda kwa mwanangu Diamond Madale. Yeah. Ulikuwa na karibu na Diamond kipindi hicho? Mimi ni shabiki. Muziki mzuri since way back. Kwa hiyo kumfuatilia kile anachofanya Diamond na huyu yule Ivani mwenyewe mimi namkubali sana kazi zake ambazo anazifanya. Sasa sijui kwa nini kaamua kufanya hivi lakini nakubali kazi zake na Mondi nimeshaona naye studio kwake yes, Wasafi mara moja lakini siku katika kupigana stories unajua alitukuta tuko pale lakini na sisi sikwenda kwa ajili ya kufanya kazi pokuwa kuna producer fulani tulimsindikiza alikuwa anaenda kuchukua project fulani pale kwa hiyo sikupigana story na wala sikuache chochote pale Wasafi. Okay, uhusiano wako wewe na Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla. Yes. Tunaona kwamba kwenye posti zako mbalimbali kwa kiposti Instagram na tag Wasafi TV na tag Diamond na tag wasanii mbalimbali kwa channel ya Wasafi. Kwa nini unafanya hivi? Au uhusiano wa karibu na Wasafi? Na mara nyingi na tag vitu ambavyo tayari vipo. Kwa hiyo ukiona nimeachia audio basi natagi watu ambao wako kwenye industry. Ukiongelea Wasafi Media, Wasafi Media kuna Wasafi FM, Wasafi TV. Kwa hiyo hata wao wanakuwa na tension fulani kwamba kuna kitu kinakuja. Kwa nini kwenye hizi tags? Kwa nini ni wasanii wa Wasafi? Kwa nini hakuna wasanii nje ya Wasafi au media nje ya Wasafi? Umeona unatagi sana Wasafi kuliko wasanii wengine ambao kwenye industry na unaona wasanii wengine wanafanya vizuri pia kwenye hii industry ya muziki. Mimi nafikiri sijui nisemaje, ninyoshe vipi maelezo lakini moja ya watu ambao mimi nawakubali kazi zao wanazozifanya ni jamaa wa Wasafi. Asilimia kubwa ni jamaa wa Wasafi. Kwa hiyo mimi nafikiri sio dhambi. Sana kwa tagi jamaa kama kitu tayari nimeshakiachia na vitu kama hizo. Yeah. Okay, uhusiano wako wewe na Lulu Diva ukoje? Tumeona kwamba uliposti